Instead ya kuongea ile maneno yanastahili, wanaanza kutukanana, kutusi watu. Na hiyo sio demokrasia. Na tunasema waziri aache kujifanya akiwa parliament, atoke nje ili tuendelee. Na watu wamejua hata balaza alikuwa. We want, tunataka ambayo Kenya, kila Mkenya ako na haki. Kila Mkenya aangaliwe na wauguzi wako na haki. He's saying he can sack nurses. Nyong'o is not the one who employed nurses. Nurses know who is their employer. And to insinuate that he can sack nurses, there is nowhere in the world where workers are sacked because they are on strike. All strikes, they are laid down procedures, and those procedures, we have followed them as nurses.